Danga chini sio na kaa chini. Ateni tamu. Oh. Tamu. Naunga hakuna. Naunga hakuna buda. Sao tunaishi aje sasa? Sao tunaishi aje? Buda. Naona watu wanakushanga. Hiki ndio bwana. Raisi atakupigania ugali bwana. Hey, shuke. Ah, rais bwana. Mr. President bwana. Fanya mambo bwana. Tunaumia Wakenya sasa hivi unga ni mbili kwa mbili bwana. Ndio naama kuja kula kwa barabara. Inabidi nikula kwa barabara bwana. Siezi hapo. Kwani hiyo moja ni pesa ngapi? Hiyo ngapi pesa ngapi? Sasa hivi 200. 200? Eh. Ndio hiyo kwa. Morena. Ndio nashanga. Mimi hata mimi nashindwa. Sasa ni gani? Ni yaunga bwana. Niko chika. Bwana. Bwana, unga ishuke. Asiwe ndio huko.